GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. Today is big day. There are big matches between MAMELOD and SUNDOWNS against Royal AM. I think you want to see what they care on for this big match. So that's your time. Subscribe, like, and comment to be together. Everybody, come on, fahamu kuwa leo pia ni siku nzuri zaidi ambapo moja ya michezo mizuri itakwenda kuchezeka ni kati ya timu ya MAMELOD and SUNDOWNS ambao wanaenda kukumbana na timu ya Royal AM. Subscribe to the alama kingere ili mradi kuna kuangalia mchezo huo ambapo wachezea kwa uwanja wa Afrizeli, moja kati ya uwanja mzuri sana ambao ni uwanja wa nyumbani wa MAMELOD and SUNDOWNS. Ninakukumbusha tu mkoa wa kwanza kwa mimi kufuatilia habari zingi ambazo hapa tutakuwa tunakuletea, lakini muhimu ni kubonyeza hiyo alama yako ya kengele ili mradi kupata notification na ujumbe mkubwa au ujumbe mzito ambao kila muda na kila wakati tutakuwa tunatuma, basi iwe ni rahisi zaidi kukufikia. Na kukumbusha tena hii GenX Online TV, tukukumbusha sana.